Kwanza, ni kiumbe gani hutembea kwa miguu minne asubuhi, miwili mchana na mitatu jioni? Sungura hakusita. Ni mwanadamu mfalme. Akiwa mtoto hutambaa kwa miguu na mikono minne. Akiwa mtu mzima hutembea kwa miguu miwili, na akizeeka hutumia fimbo, hivyo mitatu. Usije ukadharau mdogo, kwa sababu leo utashuhudia jinsi mnyama mdogo kabisa alivyoitikisa nguvu ya mfalme wa msitu. Hujambo mdau wa Tunu za Kiswahili, karibu tena katika simulizi zenye mafunzo makubwa. Leo msitu mzima ulikuwa kimya, si kwa amani, bali kwa hofu. Simba, mfalme wa nyika, alikuwa amechoka kusifiwa tu kwa nguvu zake. Alitaka kuthibitisha kuwa hakuna anayemzidi hata kwa akili. Kwa sauti nzito iliyojaa majivuno, aliwaita wanyama wote kwenye mkutano mkuu. Ndege walikaa juu ya matawi, swala wakasimama kwa tahadhari, na hata tembo alinyamaza kusikiliza. Sikilizeni enyi raia wangu, Simba alinguruma. Mimi ndiye mwenye nguvu na akili kuliko wote. Kama kuna yeyote anayethubutu kunipinga kwa hekima, ajitokeze sasa. Atakayenishinda, nitampa nusu ya ufalme wangu. Kimya kikatawala. Hakuna aliyethubutu. Lakini ghafla, Mheshimiwa Mfalme, mimi nipo. Ilikuwa ni sauti nyembamba sungura. Wanyama waligeukia upande wake kwa mshangao. Simba akatabasamu kwa dharau. Wewe, mdogo kama wewe, unataka kushindana na mimi? Sungura akainama kwa heshima, lakini macho yake yakang'aa kwa kujiamini. Hekima haipimwi kwa ukubwa wala ngurumo, Mfalme, bali kwa majibu sahihi. Simba akacheka kidogo. Basi tuanze. Fumbo la kwanza, ni kiumbe gani hutembea kwa miguu minne asubuhi, miwili mchana na mitatu jioni? Sungura hakusita. Ni mwanadamu mfalme. Akiwa mtoto hutambaa kwa miguu na mikono minne. Akiwa mtu mzima hutembea kwa miguu miwili, na akizeeka hutumia fimbo, hivyo mitatu. Simba alishtuka kidogo, lakini akajifanya hajali. Bahati tu hiyo, sasa nenda kaniletee maji ya mto ndani ya gunia bila kuvuja hata tone. Wanyama walivuta pumzi kwa pamoja. Hilo lilionekana haliwezekani. Lakini sungura aliondoka kwa utulivu, na baada ya muda akarudi. Alikuwa amebeba gunia. Mheshimiwa Mfalme, alisema kwa tabasamu, haya hapa maji yako. Simba akashangaa. Alipoligusa, lilikuwa baridi. Gunia lilikuwa limejaa barafu. Msitu mzima ukapasuka kwa mshangao. Sasa Simba akaanza kukasirika. Aliona wazi kuwa hali si ya kawaida. Sawa sungura, hili ndilo la mwisho, alinguruma kwa hasira. Nionyeshe kitu ambacho hakina mwanzo wala mwisho. Sungura alitulia. Hakukimbia, hakutetemeka. Alichukua fimbo yake polepole, akachora duara ardhini. Mfalme alisema kwa sauti tulivu, angalia hili, niambie linaanzia wapi na linaishia wapi. Simba alitazama, akatembea kulizunguka, akatafakari, lakini hakupata jibu. Kwa mara ya kwanza, Simba mkuu alinyamaza. Msitu mzima ulikuwa kimya kwa sekunde chache, kisha ukalipuka kwa shangwe. Simba, akiwa hana budi, aliinamisha kichwa chake mbele ya sungura. Siku hiyo haikuwa nguvu iliyoshinda, ilikuwa ni akili. Na tangu siku hiyo wanyama wote walijifunza kitu kimoja muhimu sana. Usiwahi kudharau mtu kwa sababu ya umbo lake au ukubwa wake, kwa sababu hekima inaweza kujificha mahali usipotegemea. Kama hadithi hii imekugusa, hakikisha unabonyeza subscribe, uache maoni yako, na utuambie ni mnyama gani ungependa kumuona sungura akimshinda next time. Mpaka wakati mwingine, hii ni Tunu za Kiswahili.